a presentation. It's a song. Presentation ni poem. Hallelujah. Praise the Lord, everybody. Mugosa. Nasikia. Yeah, you're ready for me. Then I wasn't even sure I was going to make it, but senior prophet alisema, you shall come. So penye nilikuwa nimeshikwa kwa traffic akafunguka bio bio sasa namuita senior prophet. Sir. Yes, you lay your hands on me. Amen. The challenges of technology. Ndalio mwanzo kumwambia ni simu si mimi. Mafuta iko ni ile kitu. Ile. Just we itabidi nikuje najifanyia alafu niimba. Hallelujah. Praise the Lord. Are you ready? Yes. Leo naona sound iko sawa. So tachangamuka, si ndio? Unajua it's only in the house of God watu kai kama issue. Nelewa? Filanga, in the presence of God there is liberty, there is freedom, all right? Ikikubamba sana unasimama tu na katika, si ndio? Leo. Utasema tu nimekubali, sawa? Sawa. Sawa. Haya, twende. Nipe tu sawa. Nimekubali. Nimekubali.